Anatuletea taarifa ya kuwakumbusha wagombea urais kuhusu tarehe zilizotengwa kwa midahalo yao kuhusiana na maono yao kwa taifa hili. Mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais nchini Kenya ulifanywa mwaka 2013. Wagombea wakati huo wakiwa Mohamed Abdu Badida, Paul Mwite, Wycliffe Musalia Mudavadi, Professor James Ole Kiapi, Martha Karua, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Umewadia uchaguzi mwingine tena nchini Kenya ambapo mipango mikamilika ya midahalo ya urais itakayoandaliwa katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa huko Karen jijini Nairobi. Miongoni mwa vigezo vitakavyoongoza midahalo hiyo ni uzingativu wa sifa za uongozi na utawala, usawa na uadilifu kwa kila mhusika, jinsi wanavyomfahamu haki za kibinadamu katika uongozi, michango yao katika ukuzaji wa demokrasia, kuwaleta pamoja wa Kenya kama taifa moja na ufahamu wa kuongoza kwa misingi ya sheria za Jamhuri ya Kenya. Dakika 90 ndizo zimetengwa kwa mdahalo utakaoendeshwa mfululizo chini ya msimamizi wa midahalo hiyo atakayekuwa mtu mwenye tajriba ya kuandaa mahojiano ya ufasaha na ukakamavu moja kwa moja kupitia runinga. Siku ya Jumatatu Julai tarehe 10 mwaka huu ndio siku ya mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais. Wiki moja baadaye Julai 17 ni mdahalo wa wagombea unaibu urais na kisha Jumatatu Julai 24 wagombea urais watarejea tena ulingoni kwenye ukumbi utakaojumuisha wananchi watakaoruhusiwa fursa ya kuuliza maswali kwa mpangilio maalum usioegemea upande wowote. Wagombea wanaojiandaa kwa midahalo hiyo ya urais ni Mohamed Abdu Badida wa Alliance for Real Change, wakili daktari Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, mgombea wa tiketi huru Joseph Nyaga, Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee ambaye anakitetea kiti hicho, na Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM ndani ya muungano wa National Super Alliance, NASA. Ofisi kuu inayosimamia midahalo hiyo inayoandaliwa na Debates Media Limited itawasiliana na vikosi vya kampeni za wagombea hao siku 14 kabla ya mdahalo wa kwanza, nia ikiwa ni kuwapa ratiba mahususi kwa ajili ya maandalizi yao. Mwaliko kwa wagombea ni kwa njia ya maandishi. Lugha za Kiswahili na Kiingereza ndizo zitaruhusiwa kutumika kwenye shughuli hiyo. Frank Otieno, KTN News, Nairobi. Tazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, na pumzika kidogo, nitarejea katika mdahalo kwa mrefu. Usiondoke.